nifakiziena ama zuri penda. Acting nilianza since nikiwa high school. I used to do drama festivals to go to research things. So after high school that's nikamua niendele na azim. I chose it as a career. Yeah, in acting lazima kuna challenges kwa sababu kila mtu siku hizi anataka ako kwa hii industry, like kuna competition. Everybody anataka kufanya comedy, everybody anataka kutoka kwa acting, this acting industry. So unafaa kuwa na content, kuwa creative. That's why kuna a lot of competition and that's the challenge. Okay, to my fellow actors, keep pushing. At least keep pushing, msi give up. Kungangane kwa hii industry na mkuwe creative, mkuwe na creative content. So yeah, wote tunangangana kwa hii industry. My IG handle ni Agizuena na Facebook ni Zuena Agi, and also YouTube unatupata kwa Five Star Entertainment. So make sure you subscribe, tunawaletea a lot of good content. So make sure you subscribe, tucheke pamoja.